Ebwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Max TV online bana, hapa ndo wanapata exclusive trending stories zote na interviews za mastaa. Ebwana leo mwezi wa pili tarehe 14 huwa ni maadhimisho ya siku ya wapenda nao duniani. Lakini hapa ipo kivengine kabisa. Ebwana sisi tumepata mwaliko wa uongozi wa Magnet Music ambao leo wameamua kuisherekea siku hii kivengine kabisa. Ebwana hapa ni kituo cha malezi ya watoto ambapo hapa kuna mayatima na kuna watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwa jamii. Wameamua kwamba waisherekee siku yao hivi, watoe mapenzi yao kwa watu ambao wana mahitaji. Ebana sisi tumeungana nao hapa hivi tukoweze kukupatia story yote. Kwa hiyo make sure umesubscribe na umeturn on notification hapo chini ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Ebana ungana nami na kuonyesha kila tukio mwanzo mwisho, na tutapata pia kupiga story na wasanii wa Magnet Music, tutapata kupiga na story na uongozi pia wa Magnet Music. Mtazamaji wa Max TV online tulionaye ni CEO wa Magnet Music, na leo kama tunavyojua kwamba ni siku ya kushare love, ni siku ya kushare upendo, lakini wao wameamua kushare upendo kwa kutembelea kituo cha malezi ya watoto. Wacha tupige story mbili tatu na yeye ili tupate kujua kwa nini wameamua kama Magnet Music kufanya hivyo. Shikamo mama. Marahaba. Tunaomba tupate kujua kwa nini mmeamua hii siku ya leo muisherekee kwa mtindo huu. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Hadija Ali Mwinyi. Mimi ni CEO wa Magnet Music na mimi pia ni mama. Kwa hivyo mimi ikiwa binafsi kama mama, leo watu wengi wanapoteza muda wao ama wanatumia muda wao kwa kukaa na wapenzi. Tunasema leo ni Valentine's Day, ni siku ya wapenda nao. Lakini mimi kama binafsi Hadija na jopo zima la Magnet na ndugu zangu, rafiki zangu, mama zangu na wote walio karibu na mimi, tulisema leo tunataka tulete upendo kwa wale ambao wamesaulika. Manake watoto wetu tuko nao kila siku, mabwana zetu tuko nao kila siku, na upendo ni wa kila siku. Lakini siku kama hii tumesema tuwakumbuke wale ambao hawakumbukwi, kwa sababu wao wanatamani kuwa na hao wapenzi. Upenzi si wa lazima ukuwe upenzi wa ile aina nyingine. Upenzi ni upendo, ni upendo. Ndio maana sisi kama Magnet Music tumeamua kukuja hapa katika Swalha Orphanage kuja kuwapa ule upendo wetu tulio nao sisi kama Magnet, ili waweze kujisikia na wao wamekumbukwa na jamii. Kwa sababu tunasema si lazima kuwa upewe kikubwa, lakini mtu anapokuambia nakupenda tayari unasikia roho imefarijika. Ama tunasema appearance ya mtu kumuona, unaweza kaa muda mrefu hujamuona mzazi, lakini ile siku utakapomuona utasikia kidogo umefarijika. Basi sisi tumekuja hapa, unaona tumechanganyikana. Nimealika wenzangu pia kwa nani tofauti. Tuko na Clouds Records, tuko na Kona to Europe. Ndio sisi kama 002 tukaamua leo kuja tutembelee ndugu zetu, mama zetu ambao wako hili eneo. Na huu shikamano wote tuliopata kwa pamoja, hizi zawadi tumeleta hapa siku ya leo. Siwezi jipiga kifua niseme ni Magnet. Siwezi jipiga kifua niseme ni Hadija. Nitakuwa nakosea. Ni ushirikiano wa kila mmoja. Yule alitaka kweli kufanikisha hili jambo, alijaliwa kutoa. Kwa hivyo pia mimi nawapa wenzangu, hii ni changamoto. Tusiwe sana tunafikiria. Najua leo watu wako kwenye mikahawa. Kuna watu saizi hata labda wamepewa machokleti, wamepewa maua, wanajivinjari kwa njia moja ama nyingine. Lakini sisi tukasema kile kidogo ambao labda tungekwenda kwa sehemu za starehe tukitumie, kwa nini leo tusiweze kuwaletea watoto kama hawa? Iwe pia kwetu ni kumbukumbu kwa ndani ya maisha yetu, tuseme kuna siku tulienda sehemu fulani tukaweka tena, wazungu wanakuambia we put a smile on their face. Kama unaona tumekata keki pale, unaona wako, tunaweza sema ile keki ile kwao itakuwa kila siku akikaa wanasema tulikata keki. Naona ile peke yake itakuwa ni kitu ambao tulisema tuwape kitu ambao watakikumbuka. Kwa hivyo sisi tunasema wengine wetu pia kila mmoja wetu tusikue tu tunakona mambo tofauti. Mungu ametujalia, tumevuka mwaka na mambo ya COVID. Sasa tukasema kabla tuanze purukushani nyingi sisi kama Magnet, mwanzo tu tufanye jambo ikue kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema kwanza kabla tuanze chochote, kabla tuende vovote, kwanza tuanze kuwakumbuka watoto hii siku ya leo, tuwape furaha wao, labda kutokana na wao na dua zao na mambo yao ndio yatatufungulia hata sisi mambo yetu atakuwa sawa. Kwa hivyo nasema mimi kwanza hasa nasema shukrani sana kwa wale walioweza kunishika mkono
na kufanikisha hili jambo. Leo ni hili, najua kesho tutakuja hapa tuone hata majengo yamebadilika. Labda itakuwa ni katika moja wapo ya wale ambao watakuwa wameniunga mkono. Kwa hivyo furaha yangu ni kuona watoto wengine wanaishi kama watoto wangu. Watoto wengine wanaishi kama jirani yangu, watoto wengine wanaishi kama ndugu yangu. Kwa hivyo hiyo ndio ndio kitu ambacho iko ndani ya roho yangu, nikasema nikuje, niwaone, nikae na wao. Kwa hivyo leo Valentine wao ni mimi ama sisi jopo zima la Magnet. Shukrani. Asante sana, Mola wazidishie Magnet. Amin. Ebana mtazamaji wa Mix TV Online, walio nyuma yangu ni wasanii ambao wako chini ya label ya Magnet Music. Ebana huyu hapa ni Gorilla Kusini, huyu hapa ni La Voice na huyu hapa ni Hasco. Ebana acha nipige story 2-3 na wao, kwa sababu kama tunavyojua leo ni siku ya wapenda nao, lakini hao wameamua kuisherekea kiutofauti kabisa. So acha tupige story 2-3 na wao wapate kutuelezea kwa nini waliamua kusherekea siku yao kiupekee hivi, yani kwa utofauti mkubwa. Siku hii ya leo, kwanza acha tuseme ni siku nzuri, kwa sababu siku kama ya leo wengi huwa wanasherehekea na wapenzi wao. Na si vibaya pia, lakini sisi tumeamua, ama mimi kama mimi nilijionelea nikuwe tofauti kivingine, kwa sababu kuna watu wenye wanahitaji upendo pia wa watu wakubwa kama sisi. Ndio maana unaona tunafanya tofauti na wenzetu. Bado hatujatoka, tuko kule kule pia, kwa sababu hii pia tuna show love kwa hawa ma orphanage. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuwaletee vitu, tukule siku hii ya leo, tukule na wao, tusherekee na wao, kwa sababu ndugu zetu, ni tuseme wengine watoto wetu, vile vile pia ni jamaa zetu. Kwa hiyo hawa kama tutawaacha sana, tumeonelea mambo yatakuwa kidogo, yani watajitenga, watakuwa wanyonge. Ndio maana tukachukua jukumu hili la kuja tukule na wao, tusherekee na wao, nao pia wajue kuwa tuko na ndugu zetu, tuko na baba zetu, vitu kama hizo. Kwa majina naitwa Gorilla Kusini, ni msanii chini ya label ya Magnet Music. Siku ya leo kama unavyojua ni siku ya Valentine Day ama vipi, lakini sisi tumeamua kufanya kwa tofauti kabisa, kutembelea watoto mayatima, kuwasaidia na kama chakula nini, sio kama vitu vingine tumeleta vile. Kwa sababu gani hawa ni mayatima na tusipocheki sisi sijui atangaliwa na nani ndugu yangu ama vipi? Kwa sababu watu wengi sana wanatelekeza. Na leo ukicheki kama siku ya leo watu wengi sana mtu katara amefikiria kuhusu demu wake. Lakini sasa sisi tumefikiria watoto kama uje pia tunataka ile baraka kutoka kwa Mungu, tunaona mwanangu. Alafu pia hawa ni kama watoto wetu, kama ndugu zetu. Kama vipi? Na pia tuseme ni kama tunatetea haki za mayatima pia. Magnet Music inatetea haki za mayatima na inawajali mayatima pia. Au sio? Kwa majina mimi naitwa Hassan Twalib ama La Voice. Yeah, leo tumeamua kusherehekea na mayatima siku hii ya wapenda nao kwa ajili ya ona hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa ni yatima. Sasa tusipoangalia pia baraka zake pia tutazikosa. Sasa tumeamua tufanye hii siku kwa ajili ya baraka zake pia na Uislamu pia na imani, kwa ajili ya kukosa imani kama kukosa utu. Na ni watu pia faa waangaliwe kama watu wengine. Tukiwatelekeza utaangaliwa na nani? Yeah. Kwa heshima yako mzee wangu, shikamo. Maraba. Mwanzo kwa majina wanakuita nani? Mimi naitwa Amir Muhammad Masemo. Niko markaz kuu ya Diani na kawa nasimamia pia kituo hiki cha Swalha Orphanage Center. Bana, Swalha hii ilianza muda gani na ilianza muda gani yani? Hii kwa ufupi ni ya kitambo, lakini ilikuwa haijulikani. Karibu inaweza kuwa na miaka 15 mpaka 20 iliyopita. Kwa hiyo watoto ambao wanakuja hapa ni watoto wote ambao wana mahitaji ama wale ambao wana mahitaji zaidi? Kwa kweli ni wale ambao wana mahitaji zaidi, kama vile wale wa ma orphans na yule ambaye pengine ile familia yake ama yule mzazi wake amewatupa hata na bari nao. Yeye pengine ni mlevi hata ajulikani, ndio tunapata watoto kama wale. Kuwaacha wanapotea kabisa. Ndio tukawachukua kuwafumisha dini yao na school. Na ni watoto wa Kiislamu pekee yake ambao wanakuja hapa, ama hata kama pengine kuna watoto ambao wana mahitaji labda wako kwenye dini nyingine? Sisi kwa kweli tunachukua Waislamu, na kwa vile tukipata wale ambao hata kama si Muislamu madhali tukabidhiwe kisheria, tunaweza kumchukua ama tunawachukua. Naam. Ni mahitaji gani ambayo mnaweza kuwapatia watoto wao hapa mbali na malazi na chakula?
Hapa mahitaji yenyewe hasa na wafanyia bure, hatulipishi kwanza. Alafu elimu, alafu pamoja na hata tunasimamia mpaka afya zao nini, yote tunajitolea kuwafanyia kila kitu. Miaka 15, hiyo ni miaka mingi sana kipindi mmeanza paka sasa hivi. Labda mtu akiwa mko naye hapa alafu ahisi kwamba yeye anaweza kujiendeleza mwenyewe kimaisha, anaweza kutoka nje labda, ama kila kitu huwa anafanyia hapa hapa. Hapa kwa kweli wakiwa hapa haturuhusu watangetange. Tunaweka sheria wasitoke awe mazingara haya. Alafu akishamaliza kama klasi ya 8, sisi pia madhali yeye uwezo hana, tunamtafutia kama ni dona waende wakasome secondary, na tunao wengine ambao tayari wanasoma secondary. Lakini yule ambaye pengine akimaliza na akawa yeye mwenyewe pengine apate jamaa yake, wajua watu wengine pale kama ni mtoto huwa hamtaki. Lakini akishaona sasa huyu ni barabara ima ni msichana, oh ndipo wanatokea wenyewe, anasema mimi huyu ni sijui ni hivi, sasa anamchukua. Kwa hivyo kama akitokea wa huyo tunamwachia. Sisi hatuwaweki kabisa kabisa hapa. Lengo letu ni tumuenue maisha yake ajisaidie mwenyewe basi. Kifaulu tunamwachia. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wadhamini pale nje ambao wana uwezo wanaweza kumsaidia? Kitu ambacho wadhamini tunawaomba kushirikiana sisi, kwa kweli kwanza hatuna mdhamini maalum ambaye anatusaidia hapa, bali ni hao hao well wishers ambao mmoja mmoja vinatuletea badali mbili yule nini. Kwa mfano kama juzi juzi kuna mama mwingine Mombasa ametuletea vitanda 10 vya chuma vile ambavyo 10 hivyo kwa 20 kile kimoja, yani vina falka yani moja kwa viwili. Kwa hivyo mambo kama hayo tiwa godoro. Sasa hatuna mdhamini wa moja kwa moja, na kitu ambacho hasa changamoto kwetu ni mishahara ya walimu, cha pili vile vile chakula inatusumbua sana, alafu na hii medical yani kuwatibu huwa na gharimu sana, huwa manake serikali mara ukienda huko hakuna dawa. Sasa huwa mpaka tunapeleka hizi private ndogo ndogo. Kwa hivyo hiyo ndio tuna changamoto sana upande huo wa afya. Alafu jambo lingine vile vile tuna, kwa sababu tunawasimamia kwa kila kitu, hatuchukui malipo yoyote, tunawafanyia bure. Kwa hivyo ndio tunaomba wale wadhamini inshallah watusaidie na sisi. Pengine kuna mdhamini pale ametizama video hii na anatamani kufika Swalha Orphanage. Ana yani inapatikana sehemu gani? Hii Swalha inapatikana huku Kwale kwa jua au Kwale County, sehemu ya Msambweni, Constance, Gasi village, sub village Fihoni. Hiyo ndio sehemu ambayo iko hii Swalha Orphanage Center. Shukran sana mzee wangu kwa kupiga story na sisi. Jazakallah, inshallah Mwenyezi Mungu awalipe na nyinyi ambao mmekuja hapa kwa kutuona sisi na kutusaidia kitu kidogo. Mungu awabariki inshallah, awawezeshe pote zaidi ili mtuletee inshallah. Na wale ambao wamewasaidia tunawaambia wao wamefikisha ile ambayo mmewapa, kwa hivyo tuko sawa. Sisi tunawapa shukran jazila. Bana, shukran sana kwa kuweza kuitizama video hii chini na Max TV online. Bana, shukran pia kwa muda wako, kwa sikio lako. Hope umefurahia na umejifunza kitu hapa. Make sure umesubscribe na umeturn on notification ili kila trending zinapotokea wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Mimi wananiita Mr. Exclusive MJ Jembe. Nyuma ya kamera ni Hassan Mwinyi. Max TV online.